hii ni tahadhari. Msije mkasema bwana mkojani ulikuwa una nafasi ya kutuambia. Kwa hiyo ndio maana nawaambia before, kwa sababu nitawakamata kwa mkono wangu. Hamnisumbui. Mimi bwana kwenye kuposti posti kwangu basi nikaposti ile picha ile niko na dela. Kwenye kuposti mtu aka like. Kulike mtu aka comment. I like you, you so cute, you so beautiful, beautiful in mind. Halo mwanangu. Halo mwanangu mtalajiwa la Azizi nyonga mkalia hili. Wazo langu ni kwamba huyo mwanamume mwambie kwamba kama unanipenda unatakiwa kunioa. Ah, kwa mimi nimwambie masuala bana bwanangu, mimi nataka untolee mahari. Mimi bwana ndugu yangu kuna sehemu nataka upeleke barua. Sisi ni wale askari wa zamani Black Mamba tulikuwa tunakaa katika defender. Defender haijashuka nsheruka. Sama suti, sijui umeshanielewa. Ugaigai.